Ndiamaliza kujipanga hadi saa hii. Kuwa mpole, utaenda tu. Kwa nini unanibrachia juisi nini meno? Sijui mswaki yangu inanuka vibaya, nashindwa inanuka vibaya juu ya nini? Ah. Nani kwambia mswaki imeisha? Hiyo ndio uwe na kopi bibia ya nini shwa wana ayo. Kwani unatumia mswaki wangu wa jiwawa? Kwani wewe uko na shida wewe? Fumeniua sasa. Hey.